Ruto kuja kuja hapa Ruto come here wacha kujificha Ruto acha na mimi Ruto wacha hapa wewe kuja hapa acha wewe wewe unajifanya kuja mimi wacha unajua nini bana tupelekane polepole tupelekane polepole mama amenituma na sasa kama amekutuma mbona unanitoa mbio hivyo unanistua kwa nini unakimbia nimedhani ni machinese wametoka huko wanakuja kudai deni His Excellency Sulibeti na first lady ya kwamba ati timu yako ingeshinda na ukashindwa. Hiyo mimi si akata. Sulibeti pesa. Hiyo ni ukweli. Kwa nini hujampatia shazi sana? Bona hujampatia? No, Atwoli, wewe sikia. Paka ananituma mimi mzao wa taifa kukuja kudai deni. Hapana. Kwa nini umulipi? Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Kwa hivyo umulipi? Hiyo haiwezekani. Yeye, wakati tulikuwa University of Nairobi. Unaelewana? Ile bedsita alikuwa anakaa. Nani alikuwa analipa? Sasa wewe. Wewe unaelewa hii mambo? Hiyo sasa sijui. Mimi nimekuja kucollect deni. Wewe unajua ile fare amekula yangu imetosha kulipa deni ya China? It's not relevant here. Wewe lipa beta ambayo uliweka. Waja nikwambia tu. Ya World Cup. Na ukapoteza lipa baba pesa yake. Nilikuwa nimewekea France tukagongwa. Mukagongwa. Na niko na bahati kwa sababu ingekuwa ni ule mzee rafiki yako angeenda Supreme. Lakini mimi nikakuwa muungwana. Nasulipe deni. Lipa Recho deni, lipa mama taifa deni. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Ameniambia nipe pesa yake au tu. Sasa naambia pesa yake namna gani? Au lipe deni. Yeye seta sana lipa rent. Status ni mahali nalala wewe wacha nikwambia tu. Status wewe unalipa rent wewe. Maneno ya watu wanapendana wachana naye. Sio kama tunaelewa. Unajua amenipigia simu akilia sana. Wacha alie. Mimi ndio najua vile nitabembeleza yeye. Tunaelewana? Hebu leta simu yako. Maneno ya watu wanapendana hiyo wachana. Lipa mama Recho. Tunaelewana Atwoli? Si wewe mtu yako alikutoroka? Akakuja pande yangu. Iko mtu alikusumbua? Hiyo wachana na maneno ya mama yangu ya my first wife wachana nayo tafadhali lipa deni. Na sasa mbona unaleta kitani mingi hapa na pale? Sasa niko na mwingine. Na sasa wewe ni rafiki yangu. Sasa badala simu yako. Badala uende kwa Recho huko umwambie vile kumekauka wewe unaenda kuanza kuleta maneno mengine. Leta hata kama tutalipa na hasla. Simu yangu nataka ya nini? Hasla leta apana, simu. Hasla, hasla fanda bana. Hiyo tuachane. Leta tu niangalie kitu basi. Lazima ulipe. Acha nikutolee. Lazima ulipe deni ya mama. *254#. Na wewe ni chief hustler na your loan limit ya hustler's fund ni 500. Na mimi ni hustler. Alafu uko na deni. Past 14 days hujalipa. Hapana, hiyo hata nilisahau waza hata. Sasa hata asiwezi lipa mama Recho hapa. Sasa hiyo achana naye. Lakini let us agree on one thing. Hii maneno ya betting mimi sitaki. Let us. Hii maneno ya betting imenifanya nikuwa mbaya. Ndio utakupotea. Lakini wewe nafikirianga wewe ni mtu very digital. Nasi ni ukweli. Hii maneno ya betting ya kusema na mdomo iliisha kitambo sana. Tulifanya pinky promise. Ile ya kidole leta kata. Hiyo mambo ya jana nayo. Ukitaka bet mzuri, sasa unaona ulimpromise millions and millions. Sasa kama yafuna ekelea bet yako na Mozart bet. Unaekelea multibet yako ama even a single game hata kama ni 50 shillings ama hata 20 wewe unajua hii maneno utakula pesa mingi kwa sababu Mozart wako na highest odds on selected matches unajua hii maneno ya betting si mzuri kwa sababu nimesikia wengine unaweka pesa unashindwa kutoa Hapana. Tunaelewana? Hapana. Hii yenye unaniambia ni gani? Hii yenye unaniambia ni gani? Enda bet na Mozart. Wacha na hii maneno ya kuambia sijui huyu mkuu kule state au sitapoteza utanipea hii pesa hapana. Hii mchezo ya pata potea. Kwanza saa hii ukibet. Alafu wako na mazawadi mingi sana 10,000, 20, 50,000 daily. Na grand prize ya 500,000. Na hata kuchimbiwa macho kwa wale ambao anaibuka na the highest winning odds Mozart bet. Na sasa wewe mbona huku ni chanua na wewe sijuzi tulikuwa na wewe sasa. Wewe das simu zangu. Mbona wewe huku niambia? Simu zangu uchukui. Hata wewe simu mzuri. Wewe simu mzuri. Wewe ni mtu bure kabisa. Na kwa sasa wewe ungeniambia
ungekuja uniambie Your Excellency kuna hii site ya kubet inaitwa Mozart. Mozart hiyo ni mzuri, iko na highest odds. Yes, kazi inakuwa mzuri, inakuwa mzuri, unashinda pesa mingi daily. Sasa wewe unaniambia sasa makosa ni nani? Sasa jua hivyo makosa ni nani? Bana kupoteza pesa ovyo ovyo. Lakini utalipa Recho. Leo kuna game. Eh? Leo kuna game. Gojea weekend, gojea weekend. Lakini game ziko. Lakini si weekend. Ukienda tu kwa site ya Mozart, game ziko unaweza ekelea. Ziko mingi. Eh, wekelea 20 pop, 30 pop, 50 pop. Weekend Manchester inacheza. Eh? Weekend Manchester inacheza. Eh? Manchester United. Hiyo sijaangalia sasa. Inacheza. Eh? Kwa sababu unajua eh, hiyo nitawekelea. Yo na sasa wewe ambia Recho kama amekutuma tutalipa sandi. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini uache mambo ya kubeti na mtobo sawa? Hiyo nilipata my friend. Unajua najua na nilikuwa nimemwambia lakini hakunisikia. Nilikuwa nimemwambia hiyo maneno tupeleke namna ile polepole tuache maneno mengi. Na usipomlipa nitakuandika. Ah, nitakuandika sawa sawa. Usijaribu. Pana kula pesa ya mama. Usijaribu. Tunaelewana? Na usuwai make deal na mwanamuke. Maneno ya watu wanapendana, wewe unatumwa kama nani? Lakini eh? Wewe unatumwa kama nani? You never know. We've been friends. Atuoli mbora unatashia. Waka mambo yako, wewe. Waka mambo yako. Mechi inakuja kwa hisani ya jukua la Mozart Bet. Tukio ambalo limesubiriwa zaidi duniani. Nijua nayo imewaka ni kama nitaka kutukaranga. Kame, msoto, maji hata hakuna. Hata nisikize tu game. Hello. Nakupigia simu kutoka Mozart Bet. Tuweza kufikisha the highest winning odds. Na ukashinda 500,000. Hey. Yani ngombe zangu zitakosa maji tena. Hapa mulai. Mumeenda kuchimba shimo wapi? Mechipa maji kwa atasikia. Kuwa mshindi. Mozart Bet.